Hii ni Anisa TV. My name is Winnie Orende. I live in Congo where I was born. I am 31 years old now. And I'm HIV positive. I'm proud of my status. It has made me to be who I am at the moment. I knew I was HIV positive when my mom passed away in 2003 in August 21. In the last one of the only one who was born with HIV. Nivojua liangu nilijikata. Nivojua liangu nilijichukia. Mani tu nikupe haraka haraka nipate mamangu na babangu. Ikwa raisi. I wondered, why me? Why me? Why me? Mba mtu kumana kuna ukimwi, si mwisha dunia. Ni vizuri, kupata mtu mba ni rafiki yako, ameathirika, mja kwa ameathirika, mzidi kumpea umoyo, kumpenda na kumpea ile tumaini, sipa umtengi yomu.